Yo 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 yo! Welcome to Shingereza Shikomori. When you have to resume le kalima la delicious ujiba. Shade le kalima la delicious abahai no sangali dono le makoshi. Ile kalima li rumilo unadu joli shana ondo wenji dalino to die for. Ha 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 ha. Bahi ndo fulani wanzo yivumbua is to die for. Yo ujiba ndo kabisa. Mathalani pilau is to die for. Le pilau ilo ujiba ndo kabisa. Orange juice jia maronda is to die for. Yoyo ujiba nurondo kabisa. My mom is cooking. Wompio wa mama hangwa ushaula sha mama hangwa kujifanya is to die for. Yoyo ujiba nurondo kabisa. Alafu haina mbano wikangwanzo yifumbu kana yoyo ujiba. Yona latha. Abodo tokan ha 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 ha. Windeba hini wanzo yifumbuwe is ujene verbu izi kangyo nzima to die for. Wakati yoyo ujiba. Ngojo kana die yohufa. Shaiyo ketina tafta yiba no power expression. Your food is to die for. Yesha ulashaha usha ujiba nono kabisa. Yenge jumkili sharebe ukana. You are to die for. Wewe ujiba nono kabisa. Ilo budugali. Inorumila harumazindu. Rekozi sufukana zo ujiba. Zona ladha. Zona gunjema. Dojurumia le kalimalinu. Your tea yetayao is to die for. You ujiba nono kabisa. Le pila ulambajini is to die for. Lolo ujiba nono kabisa.